watu walikuwa wameponya, hakuna mahali wanasemekana walikuwa. Sisi katika maisha pia nasi tunasahau ya kwamba familia, wakati niko sure padri amemhudumia watu wengi sana huku nje, lakini wale wamesema tushikane tukaone mzee ni familia. Hata na sisi katika maisha yetu tutaenda kina mwenda, tutapata kazi, tutapata pesa mingi, lakini tusiposakumbuka nyumbani, unakuta mara nyingine kuna mahali utafika ugonge mwa, unajaribu kufurahisha marafiki, lakini hakuna siku kwa sana. Hakuna siku wanadamu watatosheka. Ukiangalia maandiko vizuri sana, Yesu aliona tu one best friend. Lakini katika maisha yetu tunataka kufurahisha watu wengi, tunatembea kwa vikundi, tunasahau hadi wazazi nyumbani, unakuta hakuna nafasi tunapata ya kukumbuka mahali tumetoka. Na tunaona ni kana kwamba tutaishi tukiwa wadogo, lakini kila mmoja atakuwa na siku yake kama hii fadhi yako hapa. Si lazima ukue na ugonjwa, lakini kuna siku tu inafika. Hata kama utakuwa miaka 100, siku ya mwisho inafika na tukifika kwa hiyo siku, utafika ukiwa upande gani? Na ndipo hapo Yesu alikuwa anasema yeye ndio njia. John 14 inasema Jesus is the way. Wewe ambaye hujampokea Bwana Yesu, siku ya leo rudi kwa nyumba ujiulize, siku moja ikifika ujikute msalabani kama Yesu, utakuwa unaegemea upande mgani? Ni sababu tunaishi hapa dunia. Tunaishi hapa duniani ni kana kwamba tutaishi hapa milele, lakini I am sure one day hata fadhi akiwa hapa, niko sure kuna jambo moja Mungu amemzungumzia ya kwamba hapa duniani maisha ni mafupi sana, na kuna siku inafika mwanadamu aende mahali pengine. Je, hiyo siku ikifika, siku ya kiyama ikifika, itakupata ukiwa upande gani? Ama itakupata ukiwa umeokoka, ama je hautakuwa umeokoka? Watu wengi wanafikiria hii mambo ya wokovu ni kana kwamba tu ni mambo ya kubadilisha kanisa. Hapana. Neno linasema alikufia wote, lakini wengi walimkataa. Lakini wale walimkubali walipewa haki ya kuitwa wana wa Bwana. Siku ya leo wewe ni mtu wa Mungu ama wewe ni mwana wa Mungu? Sababu sio wote wana wa Mungu. Formula ya kukua mwana wa Mungu ni kumkubali Yesu. Anasema I am the way, the truth and the life. Nobody comes to the Father unless through me. Hakuna vile tutapata maisha ya baadaye, the eternal life. Hapa duniani kuna kile Musta Mutembei umekuja kutenda hapa duniani. Na kazi yako hapa duniani ikifika mwisho, hakuna nyongeza hata ya siku moja. Ni vyema kila siku ukiamka unajiuliza, niko hapa kufanya mapenzi yangu ama ninafanya mapenzi ya Bwana? Sababu mara mingi ukifanya mapenzi yako hapa duniani, utaishi ukiwa na vidonda ndani ya moyo. Ni vyema kila siku ukiamka uambie Mungu, nifundishe nijue ni nini nilikuja kufanya hapa duniani, sababu siku ni chache. Biblia inasema ya kwamba mwanadamu ni kama nyasi. Asubuhi anachangamka, jioni na anakauka. So siku yetu ikifika ya kiyama, itakupata ukiwa pande gani? Usikae kujiburudisha katika hii maisha, usahau kuna siku ya kiyama inafika. Na hiyo siku ya kiyama, kuna mahali tunaenda. Na huko kwenye tunaenda, the worst case scenario ni watu hawajajua ya kwamba Biblia inasema, I have come to do your will as it is written in heaven. Kumaanisha, kuna mahali pengine tulikuwa tuna exist in another realm. Hapa duniani tulikuja. Huenda ikawa tukienda, kuna mengine tutatumwa. So tutaenda tukiwa in another dimension. Only that, tunakuja hapa duniani, wanadamu hawajui ya kwamba yule alikutuma hapa, kuna siku anakukujia. Atakukujia ukiwa upande mgani? Atakukujia ukiwa wapi? Wengine tutapatikana kwa virabu, wengine tutapatikana kwa campaign, wengine tutapatikana kwa BBI, lakini ni vyema kumake sure umepanda msingi wako kwa Yesu. Biblia inasema, on Christ the rock I stand, any other ground is sinking sand. Kila msingi mwingine utajenga, hata ukijenga gorofa gapi, lazima itatingika. Ufalme peke yake hautingiki, ni ufalme wa Bwana Yesu. Na anasema ya kwamba, on Christ the rock I stand, any other ground is sinking sand. Hakuna msingi mwingine hautatingika. Na tuko nyakati, ukiona magonjwa mingi, corona na nini, sababu misingi inatingika. Na bado dunia haijaacha kutingika. Dunia inaendelea kutingika. Ni vyema tukimbililie Yesu kama familia ya Shoshomouya. Tumkimbililie Bwana Yesu, tujifiche kwake. Ni sababu hakuna mahali pengine tunaweza pata kukua salama. Sababu dunia haijayumbayumba yet, ndio imeanza kuyumbayumba. Corona ilikuwa the first incident. After hivyo dunia inaendelea kuyumbayumba. Biblia inauliza, na mtakatifu atakimbililia wapi misingi kitingika? Na wakati wa misingi kutingika ni huu. Ni vyema tumkubali Bwana Yesu, ukae ukiwa unajua. Ukae unajua, kama vile unatembea na kitambulisho yako. Kila mmoja atembee na kitambulisho yake ya wokovu kwa mfuko. Ukae umembebea Bwana Yesu ndani ya moyo wako. Utembee naye kila siku. Usiye sababu
unamvaa sande ukienda kanisani kama gambu. Tembea naye Yesu every morning ukiamka unamwambia good morning Jesus. Good morning Holy Spirit of God. Ni sababu atujui dakika ama masaa ya siku ya kiyama hapo. Mungu wa uzima awabariki na watende leo. Bwana Yesu asifiwe. Chukue. Bwana Yesu